Dano kayo, dano kayo. Pwede? Kaya. Tenda mama. Dano kayo, dano kayo. Pwede? Kaya. Tenda mama. Ara kuna matatu. Chuk chuk ndo hiyo. Ah, yule ndo basi. Hizi itaenda hii. Ngawe nimekufa kule. Hii chuk chuk naishuku. Dano kayo, dano kayo. Pwede? Kaya. Tenda mama.
damu kai, damu kai. Wewe?